pesa si niko nayo. Nani amekwambia sina pesa? Si pesa niko nayo. Mimi niko na pesa. Ni venye sitaki kujionyesha. Mimi next week naenda Coast kuchukua gari. Mtaniona hapa na gari na nitaenda na Moshi. Sawa. Ngaju nyoe nywele. Ah, wewe pia nyoe ndio. Next week naenda Coast kuchukua gari. Pesa niko nayo. Na watu wa bunge nitawaalika rasmi kukaribisha gari. Ushago. Ushago. Gari inakuja ya Nuru Okanga. Ile nyumba yako ya nyasi. Eh, hey, hiyo. Hiyo nyumba ya nyasi hiyo. Eh, hey, kwa hivyo hiyo ndio Syokau tunajenga ingine tukiwa na Syokau, Justina Syokau. Tafadhali mwambie na mtafuta, tafadhali.